sana, karibu. Mba Maria mwenye heri, bikra ndaima, maraika. Tukae chini, tuweze kusikiliza masomo. Nanga lelia inyunyu si asumi. Ulale kwa tete kuoko kwake kwa ni Bwana utukufu. Paulo na Siluano na Timotheo, imani na taabu yenu ya upendo na sababu katika Roho Mtakatifu na udhibitifu mwingi. Neno la Mungu. Mwiaseo. Mwiainaombene Mungu yaliyo mfalme Nebukadnesa kuambia wana wa Israeli.